Habari za kutwa nzima leo, kati ya yale yaliyojiri kwa usiku wa leo, tunatarajia kwa hapo kesho kupungua kwa mvua kwa kiasi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kulinganisha na siku ya leo. Hata hivyo, ripoti ya mvua inatuonyesha maeneo mbalimbali ya nchi yetu yameweza kuripoti mvua. Hali ya anga ikionekana kupitia katika picha zetu za satellite ambazo zinatuonyesha mtawanyiko wa mawingu katika maeneo mengi ya nchi yetu. Kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, tunatarajia katika ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na magharibi kuwa na mvua na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi yetu, mkoa wa Morogoro wote kwa ujumla pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki, tutarajia kutokuwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache. Maeneo ya katikati mwa nchi yetu na mwambao wote wa pwani yetu ya bahari ya Hindi, tutarajia kutokuwa kuna hali ya mawingu kiasi. Kwa hapo kesho, tunatarajia katika pwani kaskazini kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache, wakati upepo wa bahari katika maeneo hayo tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni shwari. Hali ya mvua pia tunatarajia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, wakati ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia yale maeneo kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini magharibi, na hali mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa shwari. Upande wa magharibi mwa nchi yetu, mkoa wa Katavi pamoja na Rukwa, maeneo hayo tunatarajia kutakuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Katikati mwa nchi yetu tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati Morogoro tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na Ruvuma tunatarajia kutakuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati pwani ya kusini tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Upepo wa bahari katika pwani ya kusini tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea mashariki. Hali mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni shwari. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na vya chini vya joto kwa bara la Afrika kwa ujumla. Na kiwango cha juu kabisa cha joto kwa bara la Afrika tunatarajia kiwe nyuzi joto 41 katika mji wa Niamey. Kwa usiku wa leo ni hayo tu tuliyokuandalia. Usikose tena kuungana nasi hapo kesho mida na nyakati kama hii. Asante na siku mema.